mwanamke akiamua ati upande ya kwenda upande ya ngono anaweza kukutumia kama punda. Yaani ile paka unashinda nikaambia sasa. Kwani ati azin pole kwa kucheka lakini ni venye umeitoa azin kama punda. Yaani huyo mtu hata afikiri kama huyu ni binadamu mwenzanga na unia. Kwani atafanya aje? Anataka tu kwani kama usiku unaweza enda naye hata mara 10. Aje? Kwani mnaenda naye sex mara 10? Ndio nauliza mara 10 kwani. Mwende round moja hivyo akupei kupumzika. Anatumia madawa. Mimi sijui. Api wewe kupumzika paka nikamwambia mali imefika wacha tu niende. Ati alikuwa anaenda na wewe round 10. Anataka hivyo. Akipana kisonga tu hivi anakuja. Unasikia uchungu, mtu usikia uchungu. Anataka tu kila saa kila saa kila saa niambie ukinizalia kuna siku nitakusumbua.